Leo rasmi tunaitambulisha kwenu product ya Supa Jackpot kwa kupitia mtandao wa Vodacom, huduma ya Mpesa. Tunaitambulisha kwenu rasmi huduma hii ambayo itawapa nafasi watumiaji wa mtandao wa Vodacom kwa kupitia huduma ya Mpesa kucheza mechi zao pendwa za mpira wa miguu. Huwa kunakuwa na mechi 17, lakini kwa kupitia mtandao wa Vodacom na huduma ya Mpesa, kwa kuanzia kiasi cha shilingi 1000, mtumiaji wa mtandao wa Vodacom anaweza kucheza Supa Jackpot yenye mechi 17 na kuweza kupata bonus ambayo inaanzia mechi 12 mpaka 16. Lakini vile vile kwa mpenzi wa michezo ya mpira wa miguu, akibashiri kwa usahihi mechi zote 17, ataondoka na kiasi cha zaidi ya bilioni 1. SportPesa inakupa nafasi ya kubadilisha maisha yako kwa kuwa bilionea mpya, na huu ni mchongo ambao SportPesa tumeutambulisha rasmi kwenu siku ya leo kwa kupitia Vodacom na huduma yao ya Mpesa.